Mtazamaji, hii ni awamu unayoipenda sana, awamu ya siri ya mafanikio. Yeah. Inasemekana wakati mmoja ng'ombe na kunguru walikuwa kwenye mazungumzo. Na wakati wa mazungumzo hayo, kunguru alikuwa amesimama juu ya ua naye ng'ombe alikuwa anakula nyasi. Wakati wakizungumza, kunguru akamuuliza ng'ombe mbona alikuwa anajaribu kufikia nyasi iliyokuwa upande ule mwingine wa ua hilo. Ng'ombe alijibu kwa kusema, nikinukuu, "Bwana kunguru, kuna msemo wa lugha ya kimombo kwamba the grass is always greener on the other side of the fence." Hapo kunguru alimjibu ng'ombe kwa kusema, "Rafiki yangu, nikiangalia upande huu mwingine wa ua, msemo wako huo hauko sahihi, kwani una nyasi nzuri zaidi upande wako kuliko upande mwingine huu unaojaribu kufikia." Kunguru alikuwa sahihi, sababu akiwa juu ya ua aliweza kuona vyema zaidi kumliko ng'ombe. Well, hadithi hiyo. Lakini kuna wakati huo unapatwa na mawazo ya grass is always greener on the other side of the fence mara kwa mara. Wakati mwingine kuna uwezekano wako kutoona kile ulichonacho tayari, kwani wakati mwingi unaangalia kilicho na wengine tu. Sio kila wakati the grass itakuwa greener on the other side of the fence. Mara nyingi msemo huu hutumika kumaanisha kinyume, and that is the grass is not always greener on the other side of the fence. Hii ina maana kwamba badala ya kushughulishwa sana na wanachomiliki wengine, kuwa tu na moyo wa shukrani kwa kile unachomiliki tayari. Wakati mwingine unaweza pumbazwa na baraka za wengine kiasi kwamba ukose kuona baraka ulizonazo. Usiangazie yale mabaya tu maishani mwako, bali pia yale mazuri ulionayo yafurahie. Badala ya the grass always being greener on the other side of the fence, wataalamu wa masuala ya kiakili watakuambia, the grass is greenest where you water it. Jaribu kuwekeza uwezavyo kufanya hali yako iimarike zaidi ya ilivyo kwa sasa. Kuna wanaoamini furaha maishani ni kutaka kile ulichonacho tayari. Je, kuna wakati huo unatafakari kuhusu watu na mambo ambayo yamefanikisha maisha yako kuwa yalivyo leo hii? Kama hapana, jaribu kufanya hivyo, kwani huenda ukagundua kuwa the grass is already green hapo ulipo. Ni ndani ya siri ya mafanikio, na tumeelewana naamini.